wazazi wengi huwa wanakuja kwa ofisi zetu na wanaenda kwa ofisi ya CDF. Yale ambayo ningependa ni mambo ya MOU kati ya wazazi na principals ya mashule yetu, kwamba wapate na kukubaliana chinzi wataenda kulipa karo. Sasa sema safari moja wengi watakosa kwenda mashule. We are talking about access, we are talking about transition, we are talking about completion. And completion will not be there without retention. Ukiona watoto wengi kutoka Tiate for example, huwa wanaenda closer to 26%. Lakini wenye wanamaliza form 4 ni less than 10%. Hapa Baringo South pia completion rate is still down. I appreciate that you advocate for access. The 100% access. Let us also look on to the issue of retention and completion, because it plays a major role in coming up with knowledgeable and skilled community. I want also to make an appeal through you, because you are here, and Waziri Jelui is also here, to the national government, that let all school age going children be made to attend to learning. That's a sure way of even eradicating the issue of cataracts. Kwa sababu wale ambao wameenda shule, mawazo yao, fikra yao, mahitaji yao yana malengo tofauti na yule hajaenda shule. Hivyo nauliza serikali kuu pamoja pia na CDF tuendelee kuangalia kwamba tumejenga mashule mengi, hata mashule sabweni. Mara mingi mimi na advocate ya day school, pana waziri. I'm an advocate of day school because of the aspect of access, retention and completion. But because of the challenges the community and Baringo are going through, Baringo South, Baringo North and Tiate, let us have also another strategy where we cluster a number of institutions and get a 40%. Thank you, Chaifa. You have been with us for